مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. نفرحتين اليوم وندلهنا مفلليزو وزيبيندي زيتو ذا رمضان المتكوف ورمضان هيكي كيكيو ني كيبيندي تشا 8 ان شاء الله تعالى. نا kipindi hiki kimedhaminiwa ama zipindi hizi zimedhaminiwa na shirika la vijana la Lamu Youth Alliance. Kwa hivyo tuwashukuru wao pia kwa yeo. Tuna shukrani maalum kwa wale wenye hapa mahala kuturuhusu kutumia mahala pao kwa kusajili vipindi hivi. Na nao ni bwana Paul na Mrs. Kiki. Kwa hivyo tuwashukuru pia hawa wawili. Katika kipindi kilichopita tulizungumza mambo ambayo mtu akiyafanya wakati katika hali ya saumu hutia doa ama hutia dothari katika saumu yake, yani kwa maana ile saumu hukosa ile thamani yake, hapati thawabu zile ambazo atarajiwa kuzipata katika kufunga kwake. Ingawa itahesabiwa amefunga, hatoambiwa lipa siku nyingine, lakini fadhila za saumu zitakuwa zimempungukia. Na haya tuliyataja kwa mfano kusengenya wakati mtu amefunga, kuzungumza urongo, kufitinisha watu na kadhalika. Na leo insha Allah tutazungumza mambo ambayo ni mubtilati saumu, mambo ambayo mtu lau atayafanya mambo namna hii, basi itakuwa saumu yake haina thamani kabisa. Yani itabidi baadaye Ramadhani kimalizika alipe siku ile. Haya si mambo mengi ya gawanyika sampuli mbili. Yako mambo ambayo wameafikiana madhehebu yote, maimamu wote, kwamba haya mambo haya ya haribu somo. Na mengine yapo ambayo wametofautiana. Sisi tutazungumza tu yale ambayo wote wameafikiana kwamba mambo haya ya haribu somo. Yani ukilifanya moja katika hayo itakuwa saumu yako imebatilika, imeharibika kabisa. Katika mambo haya yenye kuharibu saumu kabisa kabisa, yani saumu ikaanguka kabisa, ikawa lazima ulipe, kuna mambo ambayo ukiyafanya katika mtano wa Ramadhani itakubidi wewe ile siku saumu yako itaharibika, na itakubidi ile siku ilipe. Baada ya hayo utoe na kafara juu lake, kama aswa tulisema kwamba baada ya mzigo na kipeto. Kwa hiyo hili kwanza ni kumgilia mke wake. Mtu akiwa amefunga mtano wa Ramadhani na haifai kumgilia mke wake, yani kufanya maingiliano au kuundama kwa maneno ya kizamani. Sasa lao imetokea mtu amefanya hilo, kuna adhabu yake. Hii mwanzo ilitokea katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja alikwenda msikitini kwa Mtume sallallahu kwa fadhaa na zishindo, akamwambia Rasulullah halaktu, yani Mtume mimi nimeangamia. Mtume akamuuliza wama ahlakaka, jambo gani lililokuangamiza? Ule akamwambia waqa'tu ala mraati fi Ramadhan, jambo lililonaangamiza ni kwamba mimi yeo katika mtano wa Ramadhani nimelala na mke wangu, yani kwa maana nimeingilia mke wangu. Mtume sallam akawa hasa umuuliza, umueleza yani ile adabu yake atakayokupewa ama adhabu anayostakwambia, hal tajidu raqaba, wewe waweza kuwa na mtumwa ukamwata huri? Akamwambia la, kabla mimi sina mtumwa. Mtume akamuuliza tena, hal tastatiu an tasuma shahraini mutatabiaini, ye wewe utaweza kufunga miezi miwili ya kuandamana, yani miezi miwili moja kwa moja? Qala la, huyo akajibu kwamba pia hilo siliwezi mimi, huu mwezi mmoja sikuweza kukamilisha, mmeharibu. Kaifa itakapokuwa miezi miwili? Tuna kabuli swali la tatu, fahal tajidu ma tutimu 60 miskina,
Je, wewe waweza kuwa una chakula cha kuweza kualisha sadaka maskini 60? Akamwambia pia la, sina hata chakula cha kupa maskini 60, sina. Sasa mtume kwa basi kaa, subiri. Katika hali ya kukaa ule sahaba na kusubiri, akatokea watu wakaleta sadaka kwa mtume salama tende, mikapu mikubwa miwili. Mtume salama akamwambia basi chukua hii tende ukatoe sadaka, waangalie maskini ukawape tende. Ule sahaba akamwambia mtume salama, ya Rasulullah, nende kawape watu maskini kuliko mimi katika huu mji wa Madina? Hakuna aila ama familia ambayo ni maskini zaidi ya familia yangu. Mtume alipofika hapa akateka sana, mpaka watu waliokuwa nao kasema mtume aliteka mpaka magego yakaonekana, yani meno ya mwisho haya ya magego yakatokeza nje, kwa vile alivoteka sana. Aliteka kwa ile jawabu lake kwamba hata kwa kusaidiwa sadaka aenda katoe, aona kwamba yeye hawezi hata hiyo sadaka kuitoa, kwa sababu yeye mwenyewe na aila yake ni wahitaji zaidi kuliko watu wengine wote. Basi mtume akamwambia idhhab fa'atim ahlaka, tukua nenda kawape watu wako. Sasa katika hadithi hii, kadhia hii iliyotokea, ndio tutapata hukumu ya mtu ambao ameharibu saumu yake katika mtano wa Ramadhani kwa kulala na mkewe, yani kumgilia mke wake ama kuudra. Hukumu yake ni kwamba mtu akifanya kosa hilo katika Ramadhani, na hii tuonesha jinsi gani Mwenyezi Mungu aliutukuza mwezi wa Ramadhani kiasi kwamba kupigwa marufuku jambo hilo, na baada ya hapo si tu na kuwekewa adhabu mzito yulake. Mtu aate mtumwa huru, kiwa anaye aweza hawezi hilo, afunge miezi miwili mfululizo bila ya kutusa hata siku moja. Na la tatu, akiwa hameshindwa na la pili, ni kulisha chakula masikini 60, ambayo ni adhabu kubwa hiyo iliyowekwa kwa kosa mtu akiharibu saumu yake kwa kumgilia mkewe katika mtano wa Ramadhani. Ambapo lao wewe utakuwa si katika Ramadhani, lakini wafunga kulipa kadha ya Ramadhani, wadaiwa Ramadhani, walipa baada ya Ramadhani, ukafanya kitendo hiko hiko kumgilia mke wako katika mtano huo, na wewe umefunga kadha ya Ramadhani, huambiwi toa faini hiyo, fidia hiyo, kafara hiyo. Utakaloambiwa ni kwamba saumu yako umeharibu na utalipa siku nyingine. Hiki kitendo, hii hukumu ya kuwa mzito namna hii, tuonesha jinsi gani saumu ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani mtukufu, kiasi kwamba mtu lao atajasiri kuharibu saumu yake kwa kitendo hiko kwenye mtala wa Ramadhani, amewekewa adhabu ndefu namna. Lakini yasikitisha kuona kwamba kuna baadhi yetu hata hatujali Ramadhani wala si Ramadhani, huilia tu bila ya wasiwasi wote, na hili ni jambo la kusikitisha sana, hasa kwa mtu ambaye amekulia yeye ni Muislamu katika jamii za Waislamu. Yani ni jambo alifahamu juu chini kwamba Ramadhani ni mwezi maalum na mtu hafai kula katika mtano wa Ramadhani. Hili ni moja tu katika mambo ambayo yanaharibu saum, na adhabu yake ni baada ya kuharibu saum imeharibika, ile saum lazima uilipe ile siku nyingine baada ya Ramadhani, na pia una na adhabu ya juu, nao ni kutoa ile kafara, ima wate mtumwa hur, ima ufunge siku 60 mfululizo, na ima ukishindwa hayo utoe chakula kuwapa maskini 60. Yaliyobakia mengine ni mambo ambayo ukiyafanya saumu yako itaharibika tu, na utaambiwa ulipe siku nyingine baada ya Ramadhani, lakini huna adhabu ya ziada. Haya ambayo watu wameafikiana yulake kwamba haya ni tunataka kuyataja ndio inaharibu saumu, ni mambo yani si zaidi ya mambo manne. La kwanza au la mwanzo kabisa ni kula na kunywa. Mtu akiwa amefunga saumu yoyote ya Ramadhani, ikiwa si Ramadhani, huwa hafai kula na hafai kunywa mtana mzima, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwenye aya ya saumu, wakulu washrabu hata yatabayana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajri, umepewa ruhusa mule munwe mpaka itakapokuwa dhihirikia kuweza kupambanua giza la usiku na mwangaza wa asubuhi, yani mpaka uone kwamba hivi sasa usiku umemalizika na tumeanza kuingia katika majira ya asubuhi. Sasa kwa hivyo baada ya asubuhi kuingia alfajiri, yani ni hufai tena kula wala kunywa. La utakula
ama utakunwa katika muda huo wa kupambauka alfajiri kabla ya magharibi, saumu yako itakuwa imebadilika, ukila ama ukinwa. Lakini ni sharti umekula ama umekunwa na filhali wakumbuka kwamba mimi niko katika saumu, nimefunga, na wajua kwamba mtu afungao hafai kula, hafai kunwa. Lakini la umekula kwa kughafilika, umepitikiwa, umesahau. Ikiwa umesahau, inawezekana mtu akasahau, hasa katika siku za mwanzo wa mwezi, mtu hakuzoea kufunga, akiwa amekula kwa kusahau, saumu yake haiharibiki, kwa sababu Mtume saba alituambia, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma saumahu. Mtu ambaye ameghafilika, amesahau, akala ama akanwa, basi yeye anaendelea na saumu yake atakapokukumbuka. Yani ile kula kule na kunwa kule hakukumharibia saumu yake, kwa sababu amefanya bila kukusudia, ameghafilika ama amepitikiwa, amesahau kwamba yeye yuko katika hali ya kufunga. Kwa hivyo lazima awe amekula ama amekunwa kwa kukusudia, yani ajua kwamba mimi nafunga, na mtu akifunga hafai kula, hafai kunwa mpaka muda wake maalum. Akila wakati huo maakinwa, basi saumu yake itakuwa imeharibika. Na hii haijalishi akiwa amekula kitu kidogo ama kitu kingi, bora tu awe amekula kitu kimeingia tumboni. Akisha kufanya hilo, basi saumu yake itakuwa imeshaharibika. Hili ni moja katika mambo ambayo wasomi wote wa madhehebu tofauti tofauti ya Waislamu wameafikiana kwamba kula na kunwa kwa kasidi basi huharibu somo. Lingine ambalo pia watu wasomi wameafikiana kwamba hili pia laharibu somo ni alqai'u amdan, ni mtu kuitapisha. Kuna tofauti baina ya mtu kutapika na kuitapisha. Kutapika ni jambo ambalo kwamba umelifanya bila hiari, apokuwa kitendo chenyewe ni kile kile, ni kutoa kile kwa matumboni kikatoka nje, ndio kutapika au kuitapisha. Lakini tofauti yake ni kwamba kuna kufanya kwa makusudi na kuna kutapika bila hiari yako. Pengine una homa, pengine umesikia harufu ambayo imekuchefua moyo, umetapika bila kutaka, bila kukusudia, bila kupenda. Ile ukiwa umetapika kwa kushindwa nguvu, ile haiharibu saumu, manake hukuitapisha. Lakini utaharibu saumu yako iwapo umeitapisha, yani umekusudia, ukaikokomoa, yani ukatia kitu ama ukafanya kwa kusudi mpaka ukatapika. Wakati wote kwa wewe umeitapisha, na ukiitapisha saumu yako itakuwa imeharibika. Ile ni la tatu katika mambo yanayoharibu saumu: kuundama, la kwanza, la pili ni kula na kunwa, na la tatu ni kuitapisha. Kwa sababu Mtume saba alituambia katika hadithi yake maarufu, man dharaahu alqai'u wa huwa sa'imun falaysa alayhi qada wa man istaqa'a falyaqdi. Mtu ambao matapishi yamemshinda, yani akatapika bila khiari yake na yeye una saumu, huyu naendelee na saumu yake, yani kule kutapika hakutakuwa kumeharibu saumu yake. Lakini wa man istaqaa, yule ambao yeye ameitapisha, yani maksudi ameitapisha, falyaqdi, huyu na atakikana alipe ile somo yake. Na lingine la mwisho ambalo ni katika masaili ambayo kuna itifaki ya madhehebu yote kwamba haya uharibu somo, ni alhaidhu wan nifas. Haya ni mambo mawili mahsusi kwa wanawake peke yao. Haya ni mambo hutokea kwa wanawake, wanaume hawana shida hiyo. Haidhi na nifas, yani ile damu ya mwezi, mtu mwanamke akipata damu ya mwezi na akiwa katika hali ya saumu, saumu yake huwa imemalizika. Na nifas ni ile damu ambayo inatoka mwanamke anapozaa. Sasa ikiwa mwanamke amezaa na bado atakuwa na damu ya nifas, basi yeye huwa hafai kufunga. Na katika hali ile amefunga mathalan, akazaa, damu ikatoka nifas, somu yake itakuwa imeharibika. Na masala ya mwanamke mwenye mimba tutayazungumza baadaye. Kwa hiyo katika mambo haya mawili ya haidhi na nifas huharibu somu. Baadhi ya watu huona uzito sana, pengine mtu atafunga mwanamke mpaka karibu ya magharibi, yani saa takriban baada ya dakika mbili tatu tu peke yake ndio zilizobakia yuwalito, yani kwa magharibi aruhusiwe kufunga somu, kufungua somu.
wakati huo dakika moja mbili zibado apate haid. Utaona imekuaje hata hivyo, ukitoka na haid ikiwa ni asubuhi, ni mtana, ni karibu magharibi, somo yako imekwisha. Lakini lau mwanamke amehisi, ameona ishara na dalili kwamba damu yataka kutoka, lakini isitoke mpaka jua likapo, yani wakati wa kufungua somo kasikilia, akawahi kupiga tamalamai na damu haijatoka, basi ile siku yake iko sawa sawa, wala hana lazima kuilipa. Lakini ikiwa bado dakika moja tu kuadhiniwa na damu ikatoka ya haidhi, basi somo yake siku ile imeharibika na itabidi baada ya Ramadhani alipe ile siku. Haya ndiyo mambo ambayo ya bakhsus mawili yanahusu wanawake peke yao katika masala ya somo. Na baadhi ya wanawake wetu hufanya makosa wakati wana haidhi, wao hufunga, baadhi yao huendelea na kufunga, wana watu wote wafungie, na mimi pia tafunga, siwezi kula. Hii ni makosa, ni dhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuambia usifunge wakati una haidhi, yeye ndiye mwenye amri yulako, sharia imeweka hiyo, lazima tufuate. Ukilazimisha ukafunga na wewe una haidhi, utapata dhambi, wale ile siku uliofunga itakuwa hakuhesabiwa, na itakubidi ile siku baada ya Ramadhani uilipe. Kwa hivyo takawa wanawake wafahamu hili, wasifunge wakati wana haidhi, kwa sababu saumu yao itakuwa haina thamani yoyote. Na maliza kwa kutanabaisha jambo moja kwa wanawake wenye haidhi, ikiwa mahala kuna watoto na wewe hukufunga kwa sababu ya udhuru wote, usile mbeza watoto wadogo, watoto ambao hawa hawaelewi kwamba mama hula kwa sababu una dharura. Watona Ramadhani mama amekula, ile jambo litaketi kwenye akili yake na atakumbuka hata kwenye kubwa wake, amini kwa kibo na mamangu akila Ramadhani, kwa hivyo naye aweza asijali akala. Kwa hivyo ukiwa una udhuru wa haidhi ama udhuru mwingine wote wa kukufanya usifunge Ramadhani, jaribu kwa watoto ni wadogo, yani hawajakuwa wakubwa kuelewa na kufahamu, usile mbele yao kwa sababu wao hawataelewa wala kwa ajili gani wala kwamba sheria imekuruhusu au la. Itaingia kwenye akili zao na watafikiri labda tu mtu huweza kula katika Ramadhani ikiwa ameamua kula. Kwa hiyo tutakomea hapa inshallah. Katika kumalizia, mwisho tuarudia katika ile desturi yetu. Desturi yetu ni kwamba kwa kulingana na huu mambo yalivyo kwa ulimwenguni ya korona, tutakuwa tukikumbushana maneno mawili matatu kuhusu hili janga la korona. Jamanini, korona ipo, na kwa bahati mzuri Mwenyezi Mungu mpaka sasa ametuhifadhi, ametukinga, kwetu haijatokeza. Lakini si guarantee, si dhamana kwamba haitowezeka, haitotokea. Na yamkini, Mungu asijalie, yawezekana kwa watu wanayo lakini hawajulikana. Kwa hivyo ni dharura sana tufuateni zile yale maongozi yaliyopangwa na wizara husika, Wizara ya Afya. Tumeambiwa tuoshe mikono mara kwa mara, tuosheni. Tumeambiwa tuepuke mikusanyiko, tuepukeni. Tumeambiwa tufunge zile za barakoa ama kizuizui, tufungeni ili kutahadhari na kujiweka mbali na kupata maambukizo ya virusi vya korona. Tumaliza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni juma ya kesho ni sio. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atakabali dua yetu na atakabali ibada zetu, saumu zetu na swala zetu, na atuepulie hili janga limezotungilia ndani ya ulimwengu, aliondowe limalizike na turudi kuishi maisha yetu ya kawaida tuliozoea. Allahumma rabban nas idhabil bas washfi anta shafi fa innahu la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala yatruk alaman. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khaira. Mawlaya salli wa sallim da'iman.